Wangalizi watukufu wa hepaji ya hatu ya asemse ya mbeni nane madrasa live ya mjini Hansambu, tosana salamu na zimwendeleeni amani na usalama bizorombe yao waliho supa leo unu usuku wa mfumbili usuku wa hairi utena ngela hikyo umwezi mtukufu umwezi wa Ramadhani ikangwe jiwe tarehi 24 yaho umwezi wa Marsi mahaziwishi ili nawe 24 abengenga salamu mpango wa hatu wa suala banda jawabu waliho ya makatianu ulejua lule mbelea anruka juma era haka jadhina wakaja au hawadhini abengena mbidunge hausuali wa wakazi warabu mjitukufu wa Hansambu suala banda jawabu wone soka yojo shila jiwe maswala yanu ujonikiwa wabala kado inti uyaidi wakatika wetumu vejori dhiria hakairi abengega sinawanyasi toi ya bahainu ngarjohu mdene umlahiki haumsuali bambi za maswala yarinike ya maswala hawarinike majawabu ika ngarjohu muzisa bambi hema shudar jumu muzisa ba salamu alaikum alaikum salamu wa rahmu aradi suda sinadu viku wezi mtukufu yonina Ibrahim Amada mjini Hansambu Imam Amada mjini Hansambu yetu mungi ojenga unge vira oje Mungu virao ndo alhamdulillah ba leo ngarambao jamba ndaro ikarti mizo suko leo inshallah alaykum alhar ngarambao mungu inshallah ngetsumwa alhamdulillah okay inde page ya SMC yambeni ya madrasa live ya mjini Hansambu ibala masuala mararu hojari uzisane ikambu hashindi ajibu ngena babu ala kado ikaye tsumibira ni denso ayidi ujoni kale kado la donc esola la mando ni kanse helin Sala la mando ngapo abo kudu metsalino le kudu melino la banda machi le tsandra le kudu melila wa hatala sudi po pare ndaro iko pare ndaro yabo yo baina ya Hansambu na nsujini la banda machi arumesira ruizo le kudu me wasuli yabo liusu yabo le joinga lijoka la ndaho joinga lijoka la la henku je joka la henku hawo bela kudu me dousa swala la bila kazan husi se manama ibrema mada ye mtume hakalo landwa shewanga ani mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam landwa shende warambwenu hakalo landwa shishende hakalo landwa shishende kuja shende rivumbulie ashana nuvumbulie hakalo landwa she shende hajibu shaka da timisi le swala kwa za tukufu swala la raru kaza ruzis ye moto shikomori yo parahindi moto shikomori moto moto la kambubali yaula shikomori jamba atijaho atijaho dwao ngali za tuko fwa pashi hatu ya SMC ya mbeni ene madrasa live ya mjini Hansambu riparsa mananyaso supale winu kangatao tarehe ya 20 ya mwezi wa Marsi mazuizi lina wa 24 ikausu kwa leo ni karashindiri wasu yenu su kwa leo unu kijoka tsumu ya 13 haona soka na alhamdulillah ushinde zidunga sharida bambi ya maswala ramnika yo ajibule zima vyo kwa shida alitimizi pia chema ilika jawaswili abenge go johunda melezo zaidi e maswala yone majabu ya hayo ivorendao e manama Muhammad Momo nidunge hautambra jina haumswali bambi za maswale kao ngasi nizo suka leo unu mana rizama rukaya ya ujo shida ajibwe maswala yanu Muhammad Momo gena babu ala kado enti huyaidi iketumu ikazakifu ikamuwa venzi abenge jona na utengele ambavi ritsahe mzima mgo ni mwazima hauwasuali bambi za maswali kao sisi rizuali usuka leo unu abenge naripartashe narikomante narikeme ile namrika wangi ami ya ipashi ya hatu ya jone tijirio homa siwani abenge Muhammad Momo niduge unu kwezi domunisha nuka ya naripartashe narikomante narikeme ile namrika wangi kati ami ya ipashi ya hatu ya jona esijirio abenge amade jira onesa amade jira onesa ya ukaya parsa mzima mengo ni mwazima wa jihunda o assalamu alaikum ya bo salama abu ngochi simno no wawo alhamdulillah ya mashairi nga uche sawa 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 donc etu mge dibo bilachi ramadan mubarak etu mge dibo bilachi donkani zero sawa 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 yeshe zero ngo shilore katsinya nyangusha on essaie de s'adapter inshallah Nous avons fait un peu de temps, et nous avons fait un peu de temps ensemble. Nous avons fait un peu de temps, et nous avons fait un peu de temps. Nous avons fait un peu de temps,
kutungura bwa la kado ekesu mwisa fasuruka ne swahili utoniki wa kado abanga tayari kutitayari amitayari inshallah ni swala la mado ngabukuru meseli nula banda ya machi sanraya kudumelilo leo banda ya machi liwasuidi hanta vuziraru anikata vuziraru bupare ndaru baina ntujini na hansambu na banda ya machi kudumelilo suidi bala liusu dapole juwa inga lijoka na ndahu lijoa inga lijoka la hansambu na banda wala kudumelilo usa swala la bidira kazaruzi se mwananyasi ha ye mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wa mwisho akalo la ndwashe wanga kalo ndwashe shenda ndwashe shenda ye ngoje shido rinike zisimu za ndwashe bao ngapo zisimu za nitawa simu za utawa kwa kiti necessary mrato ya jibu msulama mashallah mwananyasi Yusufu Ismaila hajibule swala lazima shaka dalitimizi pia swala la raru la kazaruzi se ye moto Animoto shikomorio porindo Amimi o salaha muti jua minakili mito mito shangwa bamoto Ibale moto shila shikomori Ashila shiparanta sha komori normalement inu langu kawo irehanya ngiona ngiona diversité zinyona langizi ndiza rehanya kiswahili creole pia donku Abara kutirabua moto shikomori sana hamtura mwa moto shikomori sana wangalisa tukufu wae pashi yatu ya semsambeni Nani madrasa live mjini Hansambu. Ananyasi Yusuf Ismaila mkaza maswala mararu alhamdulillah shida jibule zimekubwa kwa kashinda litimizi pia. Shaye majawabu ngoju ya Parisa ihorendao. Marhaba menji. Ama deheli kao rimonishiani okanga mjini Hansambu. Inud SMC yambeni ni madrasa live yo mjini Hansambu. Ibali ya maswala mararu ikao hohuja risualo wakaza lo mjini Hansambu. Ikawe maswala yayo ya ujoshinda hajibu ujonikiwa baba la kado ekae tsumu ikaza kifu Muhammad wepe sababu anga huli beke tsumu ikaza kifu abenge otero tsaha mzima mngweni mwadzima lo hunu hansambu hawaswali mbavi ili ni ujue baina ze fikira sahau heli zenshio baina tena e maswale kao riabalia abenge wangaliza tukufu na jo tsengela mwana nyasi nzima banu hamswali mbavi boliho iza shele wosukwa leo Muhammad maja salamu alaikum yabo salama Abungo mnono. Yesu wa sebo. Abunga sikirio. Yetu munge viraoje. Abungo duwa shinde ufunga au. Kwa sababu ile chibaba na rupia mwarishili au. Ule shinde ufunga au. Ama ule weba kutushinde rongo wa. Ule. Kwa radisa sinado vikwazi mtukufu. Asana hali. Kwa sababu ile chibaba na rupia mwarishili au. Asana hali. Asana hali. Asana hali hinde paji asem siyambeni. Ni madrasa live wa mjini hansamu. Ibali ya masuala mararu. Ni masuala yayo. Kama duwa shinde ya jibu. Yomararu ndumura kwa kwa la kadwa intimya hii aniketsumuyisa o tayari yao chao besole la moda ni kanseli yino linukudume la badama jetsandraya na badama jiro suda tabo paren raru ko paren raru yapo ngapo hansambu ngapo nsujini ngapo badama ji e kudume lo sudi bala lihusu ngapo le joinga lijoka landa ho kudume do usa ah mara makoti kudume ka do usa afanya jibule swala la mwandu swala la bili Ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ali mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akalo la ndashe wanga parar ashwararu raro kada jibu le swala akalo la ndashe shenda swala la raro ye moto ani moto lo kambu pashia shikomori yamba hizo moto moto au shikomori yamba moto moto Kada chivu. Melezo saidi mko chohuna ya machawabu kwa soni rendao. Abenge manama Muhammad Momo niswife manga rendele yao. Amada yali kaori munishia niri sabiki ya umelezani ya ukaya. Merjunro hansamba unto sanabido mwaluani. Wakati kaori munishia na unrokana. Kasa mwezi mtukufu mwezi wa Ramadhani. Ariroha usu alimbavi. Wakati kaori lindao lejua litwe. Abu waka wangida. Abenge bala masuala mararu ya asemsi ambeni nane madrasa live mjini Hansambu hujari swali mbabiri jue bambi za majawabu za ho wakaza jundu Hansambu abenge pasa mara nyasi soiban kama nyasi wega jana swali mbabiri jue kangu je shinda ya wasili wanzuri wasili assalamu alaykum salam yabo salama salam abongo mnono ewa yesu asebo salam yetu mungedi go viraji
Shenda. Ajibu, sharaka jatini zubwa ili jawabu. Mbunwa alola, onrashe shenda. Hakalu onrashe shenda. Ehe, yoshidora mbiawe mazinao? Ah, it's not shindi. No shindi. Donk, ngao mungu wana. Swala la raro. Ye moto, ani moto la kamdo pashia, shikomori yopo rohendo. Shikomori yopo roa... Bisikleti. Mwana nyasi sharifu kaja shinda ajibu ya maswali maili. Abenge haba sayo njono tiatani kompango watu wa swala banda jawabu. Yahi asem siambeni. Nane madrasa levo mjini hansambu. Rimunisha nukana leo tarehe 24. Yao mwezi wa Mars. Maaziwi zili na we 24. Abenge ekari shindiru wa suyu nosuka leo unu. Garjotia tumu 16. Wakatika wa sarifungu tumu 12. Abenge watu angali watu kufuweze paji za hatu, nari komante, nari partaje, nari eme, ili namrika wakati amewe paji za hatu, ya juwene zijirio. Abenge rikabazima no utangala muwaheze kamera neze droni za Muhammad Momo, abu totanambe DJ Momo, nano tangaza jobabufu, Kapiteni Adnani Sujai. Abenge watu wabandu na wambiwa, izwe kawazendo kazi jiri, maraba menji, ahasantu, sumu ya gairi, ajuna natena maudu, wohanza hemgumzima. Salamu.